Ouais. Oi. Baba. Jumba. Mzee. Mzee baba. Blaze. Ah, blaza. Koni blaza chesi. Chesi. We chesi, maniu, mani. Eh? Blaze. Kufungwa kupo, kufungwa kupo. Hata Simba amefungwa. Mbona hivyo? Ah. Remind. Oi, brother. Mimi nauliza njia tu. Ni mgeni mtau. Kaka. Shida nini kwani? Eh. Haya, dogo. Dogo acha shobo. Timu yenu Maniu imeshinda mechi 300. Mko nafasi ile ile. Mlikuwa mnashinda nini? Mnashinda njaa?